Na ndugu yetu, inawezekana na wewe ukawa unaufahamu. Ni mmea huu hapo unaitwa Lemongrass au Mchaichai. Sio mmea mgeni sana, ni mmea tu wa kawaida ambao tunautumia kwenye majumbani kwetu na una faida kubwa kwa binadamu, lakini sisi tunataka tuzungumzie kuku. Na leo tutaenda kuona faida ya mmea huu kwa kuku. Na katika somo la leo tutaenda kuangalia jinsi gani kuweza kuandaa mmea huu kwa ajili ya kuwalisha kuku wako. Na je, kuku endapo kama atakula mmea huo atapata faida gani? Kwa sababu kuna faida zaidi ya 10 katika mmea huu zinapatikana kwa ajili ya kuku wako. Tunaomba ukae nasi katika somo la leo kwenda kujifunza mengi sana kuhusiana na mmea huu wa mchaichai na faida zake. Naam, lakini kabla tujaendelea, hebu kwanza tuone hapa kwa yule ambaye ni mara ya kwanza kufuatilia video katika channel hii. Kuwa wa kwanza, usipitwe na chochote kutoka Agarus TV. Subscribe. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea kama hivi. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante kwa kujiunga na yetu. Mmea huu unamsaidia kuku kupata ladha au kupata hamu kwa ajili ya kula chakula. Sasa endapo kama atakula mmea huu au atakunywa maji yaliyotokana na mmea huu, kuku wako atapata ile tunasema appetite kwa ajili ya kula chakula. Kwa hiyo uwezekano wa kula kuku wako unakuwa mkubwa sana endapo kama atapata mmea huu. Mchaichai una uwezo mkubwa sana kufukuza wadudu, yani wadudu wale ambao wanasababisha magonjwa kwa ajili ya kuku. Sasa endapo kama utapanda mmea huu hata katika eneo la nyumba yako, basi wadudu ambao wanabeba magonjwa au wanasababisha magonjwa wanaweza kukimbia au wanakimbia au hawezi kusogelea mmea huu. Kwa hiyo kuku wako ambaye anakula mmea huu mara kwa mara, kuku damu ya ule kuku inakuwa inatoa harufu ambayo au inatoa kemikali ambayo ile kemikali itawafukuza wa kuku. Kwa kuku anayekula au maeneo ambapo kwenye banda au karibu na nyumbani kwako, kama utapanda mmea huu utasaidia kiasi kubwa sana kufukuza wadudu ambao wanasababisha magonjwa mbalimbali kwa ajili ya kuku wako. Lakini mmea huu una sifa ya kuongeza utagaji katika kuku. Yaani kuku anayekula mmea huu ana uwezo mkubwa sana kutaga, kwa sababu ndugu yetu mchaichai una madini mengi sana, ambapo madini haya yanasaidia utengenezaji wa yai au kutengenezeka kwa yai kwenye mwili wa kuku unakuwa unasaidia kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kuku anayekula mchaichai au anayekunywa maji yanayotokana na mchaichai yaliyowekwa mchaichai unamsaidia kuku kwa ajili ya utagaji. Lakini ndugu yetu, ukiingia kwenye banda lako alafu kaona kuku, hasa kuku wadogo wale chini ya miezi miwili, mara nyingi huwa wanashambuliwa sana ugonjwa huu hapo unaitwa Gumboro. Ugonjwa wa Gumboro ndugu yetu, kama utaingia kwenye banda lako na ukaona vinyesi au kinyesi cha kuku kinatoa rangi nyeupe au kinakuwa cheupe, basi moja ya dalili ya ugonjwa huu ni hiyo hapo. Sasa mara nyingi huwa huwezi kuona kwa kuku wakubwa, kwa sababu ugonjwa huu unashambulia sana ni wa virusi, lakini unashambulia hao lika hilo kuanzia miezi miwili kushuka chini. Kuanzia mara nyingi kuanzia wiki ya 3 hadi wiki ya 6 hapa. Kuku wadogo wanashambuliwa sana ugonjwa kama huu. Ndugu yetu, ugonjwa huu hauna chanjo, yani hauna tiba ila una chanjo. Sasa chanjo ya Gumboro ipo na inatolewa, na utaratibu wa chanjo kama kawaida tunataka tuufuate. Lakini sasa endapo kama utatokea ugonjwa huu kwenye banda lako, unatakiwa utumie tiba ambazo zinasaidia kuku. Magonjwa yote ambayo yana chanjo huwa tunatumia tiba ambazo zinamsaidia kuku kupambana na ule ugonjwa ambao unaweza ukamsaidia au kuokoa uhai wake. Na hii inaonekana kwa baadhi ya dawa au baadhi ya huduma ambazo tunaweza kuzifanya kwa ajili ya kumsaidia kuku. Sasa mmea huu wa mchaichai ndugu yetu, endapo kama utawapa kuku wako watakuwa wanakula au watakuwa wanakunywa, basi ugonjwa huu utamsaidia au kupambana na ugonjwa wa Gumboro. Mchaichai una uwezo mkubwa sana kupambana na ugonjwa huu wa Gumboro, na kuku wako atarecover katika hali yake ya kawaida na utamsaidia kwa kiasi kikubwa sana. Mchaichai vile vile una uwezo wa kupambana na sumu katika mwili wa kuku. Hapa tunamaanisha kwamba mwili wa kuku unaweza kutengeneza sumu nyingi, ni kama miili ya wanyama wengine, kutokana na vyakula, kutokana na vitu mbalimbali wanavyokula. Kwa hiyo vyakula hivi vinaweza vikatengeneza yale mabaki na utengenezaji wa sumu mbalimbali katika mwili wake. Kwa hiyo ukimpa kuku wako mchaichai, sumu mbalimbali katika mwili zinaondoka, na
kuku anakuwa katika hali nzuri na anakuwa mchangamfu kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mchaichai una sifa vile kuondoa uvimbe mwilini. Yaani kama kuku atakuwa na uvimbe eneo la mwili wake, ndio kitu maradhi yako mengi sana, lakini maradhi ya kuku haya yengine yanatokea ndani ya mwili. Unaweza kupambana tu kwa nje, kumbe ndani kuna uvimbe. Lakini mchaichai una uwezo wa kuondoa aina hii ya uvimbe ambayo inaweza katokea ndani ya mwili wa kuku. Mchaichai unasaidia kumeng'enya chakula. Yaani kuna kipindi kuku anakula vyakula, tunawalisha lakini mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kuna muda unaweza kuwa unafeli. Sasa ukimpa mchaichai kuku wako, basi unasaidia kusaga au mmeng'enyo wa chakula unakuwa mzuri sana. Unakuta kuku anapata hamu ya kula, na hii tushasema kule mwanzoni kabisa kwamba inaongeza ile hamu ya kula, kwa sababu tumbo la kuku linakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo hamu ya kula kuku inaongezeka endapo kama atapata mchaichai. Na mmea huu pia una uwezo wa kupambana na minyoo. Kuna minyoo mingi sana ya kuku na kuna tiba mbalimbali kwa ajili ya minyoo ya kuku. Lakini mchaichai una uwezo huo wa kupambana na minyoo mbalimbali ya kuku. Hebu twende sasa tukaone jinsi gani kuweza kuandaa mmea huu wa mchaichai. Sasa hapa kuna njia mbili za kuandaa mmea huu wa mchaichai na kwa ajili ya kuku wako. Njia ya kwanza, unaweza ukachukua majani kama hivi. Hayo majani ya mchaichai unaweka tu hapo kwenye banda lako na kuku anakula. Ndugu yetu, kuku anapenda majani haya kupita unavyoweza kufikiria. Yaani ukiweka majani haya, na hata kama ukipanda mmea huu karibu na nyumbani kwako, tunahakikishia kabisa mmea huo yaani hautadumu, kwa sababu hautaweza kukua, kwa sababu kuku wakitoka tu wataenda kushambulia mmea, watakula vibaya mno. Sasa unaweza ukachukua majani na ukawaning'iniza au ukafunga kwenye banda lako na kuku akala yakiwa kabisa hivyo hivyo. Sasa njia hii mara nyingi huwa inatumia kiasi kikubwa sana cha mmea, yani cha majani, kwa sababu ukichukua majani hayo na mmea wenyewe utaisha, yani muda mfupi sana mmea wako utaisha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukatumia njia ya pili. Njia ya pili ni njia ya kuchemsha. Yani unachukua majani kidogo kwenye mkono wa mchaichai na unaweka tu maji kidogo kulingana na idadi ya kuku wako. Basi yale maji utaweka mpaka aweze kuchemka vizuri. Hakisha maji yanachemka na mmea kama vile tunavyopika chai kwa ajili ya kunywa binadamu. Kwa hiyo baada ya kuchemka ile majani vizuri kabisa, na ile rangi ya mmea hii yatakuwa yanabadilika, maji yatabadilika rangi kama hivi, na baadaye haya maji unaenda unayapoza. Yani unafanya cooling, na baada ya kupoa basi unachuja vizuri, na baada ya kuchuja unaenda kuwapa kuku wako. Ndugu yetu, kuku watakunywa maji haya na yatawasaidia kama hivyo tulivyoweza kueleza katika video hii. Sasa hivyo ndio jinsi gani utakavyoweza kuandaa mmea huu wa mchaichai. Na unachotaka kufanya, unaweza kuwapa kwa siku 3 hadi siku 5 mfululizo kama wanapata maradhi au kama wameshapata magonjwa au miongoni mwa magonjwa ambayo tumesema hapo ni kama tiba. Lakini unatumika kama kinga. Hata kama kuku wako hajaumwa, basi unaweza kuwapa mchaichai na unatumia kwa siku 3 hizo hadi siku 5. Na yale maji mapya utakaweza kuyatengeneza, yani kwa siku maji yakibaki basi unamwaga, unaenda unatengeneza tena mengine kwa siku inayofuata, yanakuwa maji mapya tena, unachemsha vile vile, afa unawapa mfululizo hivyo ndani ya siku 3. Hiyo inatumika kama tiba. Lakini kama kinga unaweza kuwapa kuku wako basi angalau kila wiki ukawapa angalau mara moja kuku wako kanywa maji haya ya mchaichai. Hakika atawasaidia sana. Ndugu yetu, kwa leo tunaomba tuishie hapa, lakini kama kuna sehemu yote ile katika somo hili ambalo hujalielewa au unahitaji ufafanuzi zaidi au swali lolote lile kwenye hili somo, lakini vile vile ni fursa hata kwenye masomo mengine yaliyopita au changamoto yote ile ya ufugaji wa kuku katika shughuli zako hizo unazozifanya hapo, unaweza kwa comment swali lako nasi tutakusaidia. Lakini kama vile una swali lolote ile kuhusiana na ufugaji wa wanyama mbalimbali kama vile nguruwe, lakini kama vile una changamoto kwenye ufugaji wa ng'ombe, kama vile una changamoto kwenye kilimo cha mazao yote yale, ndugu yetu, timu ya Gumboro TV tupo, tunakujali na tutakusaidia kwa namna yote ile kuhakikisha kwamba unafanikiwa na unaondoa changamoto inayokusumbua katika zoezi lako zima la kilimo na ufugaji. Basi tukutakie kila laheri katika shughuli zako hizo. Hadi wakati mwingine, kwaheri.